العظيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كفوا إسلام. نشكر من يزمه سبحانه وتعالى ambaye amejalia kufika mawanja haya na kuweza kutunukiwa kwamba na mimi ni katika wasemaji mmoja wapo, alao kwamba si msemaji lakini nikatunukiwa kwamba ni msemaji. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia namshukuru mudiri wa Rashad ambaye kwa fikira zake nzuri ameona na mimi naweza kusimama nikasema hata maneno mawili, kwa hiyo akaona niteue. Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah mzee. Pia nawashukuru ndugu zangu wa Rashadi wote ambao wameafikiana na mudhiri kwamba na mimi naweza kusimama katika hadhara tukufu kama hii, hadhara ambayo imejipamba yenyewe, hadhara ambayo maneno mazuri yamezungumzwa na nani tayari wa Rashadi. Amemmaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukishangilia Mtume tumshangilie kwa moyo mmoja kama tulivyoagizwa na Naibu alivyomchambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitaongeza moja kumwongezea Naibu. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mbele na nyuma, sallallahu alaihi wasallam Muhammad alikuwa akiona mbele na nyuma. Pale Madina palitokea mwanamke mmoja wa Kiyahudi katika wanaume wale ambao wachukia wanawazuoni wale na watu wakubwa. Sasa akaja mwanamke mmoja amemchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa katika hadhara moja na hutubia maswahaba wake, yule mwanamke ikawa anamng'onga Mtume. Kumng'onga ni kule kumfanya kama Mtume ni mwewe. Kumbe Mtume amuona huko nyuma. Basi Mtume alimwapiza yule mama. Baada ya siku ile hakuacha kung'onga mpaka alikufa. Swala ya Rasul Muhammad assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, huyo ndio Sheikh Hariri kama mlivyosikia. Rasuli Muhammad nuru ala nuru. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشميوا مديري ورشاد زيوانغو بابانغو شيخ أمير نائب مديري ورشاد مديري وشمس الضحى viongozi wote kutoka madrasa mbalimbali ambao wawakilishi wake wapo hapa, mawali islamia, ayubia, Shamsil Maarif ameambiwa hapa, Sheikh Samiri amewakilishwa, Anisa na madrasa nyingi ambazo siwezi kuzitaja kwa haraka haraka. Awali ya yote, namshukuru Allah subhanallah wa ta'ala aliyeniwezesha mimi kiumbe wake dhaifu na dhalili kuweza kupata wasaa wa kusimama katika makamu ambayo sio ya kwangu. Haya ni makamu ya kiilmu ambayo mimi ni katika neema tu Mwenyezi Mungu alizonifadhilisha siku hii ya leo kuzungumza mbele ya viongozi wangu wa kiroho ambao wamenipa wasaa. Naibu Mudiri wa Rashadi amezungumza kitu kikubwa sana, amezungumza jambo kubwa sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaadhimisha mazazi ya mbora wa viumbe ambaye si mwingine
ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lengine tunaadhimisha ilmu ambayo inafanyika katika madrasa hii katika eneo hili. Ndugu zangu, na kitabu kimoja kimetungwa na watu huku kinamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina peji 800, kina peji 800, na mtunzi asema hapo amemwandika mtume kwa muktasari. Kwa hiyo bwana huyu tumefahamishwa kwamba ni kiigizo chema, na Mwenyezi Mungu angeweza kufanya akawa ni malaika, angeweza kufanya akawa jini, angeweza kumfanya akawa kiumbe tofauti ambacho sisi hatuna elimu nacho, lakini ubora wake Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa binadamu. Na lengo kubwa la Mwenyezi Mungu kumfanya kuwa binadamu ni lengo kwamba yeye awe kiigizo chema kwetu sisi binadamu wenzie, ili tuweze kumuigiza. Wewe ukisema mtihani wowote uliokupata wewe, basi yawezekana mtihani kwanza kaupata mbora viumbe. Ukisema wewe umezaliwa yatima, yeye kawa yatima kabla ya kuzaliwa. Ukisema wewe umemkosa mama, yeye kazaliwa baada ya muda mfupi tu akamkosa mama. Ukisema wewe umepelewa na mke, yeye kapelewa na mke wake kipenzi aliyemuoa akiwa na miaka 25. Ukisema wewe umepelewa na mtoto, yeye kapelewa na watoto 6 katika 7. Ukisema wewe umepata mtihani wa maisha, yeye kapigwa na kukana na kunyanyaswa, kang'olewa meno, kaambiwa yeye mwenda wazimu, kafukuzwa mahali alipozaliwa na ndugu zake na watu wake. Ala kuli hali, Mwenyezi Mungu amemfanya kwamba sisi tupate ujasiri na moyo wa kujifunza kupitia kwake. Hizo ndio sifa za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache ambazo Naibu Dira amezungumza, lakini kikubwa kuliko yote Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, inna Allaha wa malaikata yusallu ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Kitu kikubwa kuliko vyote vyote kumza, lakini ufikirie kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe ni nani? Na mfano uliokuwa bora tumeambiwa tena hapa na Naibu Diri, mitume wote na malaika wote wamesalishwa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanazuoni wanajua mahali jina la bwana mtume mahali lilipoandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini huwezi kuswali swala yoyote, lazima umswalie mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zako 5 na rakaa zako zote. Ukikata yatu lazima umswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwaombe wazazi wenzangu wa kike na wa kiume, tuwalee watoto wetu katika misingi ya kumwigiza mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwapa moyo na ujasiri kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hivi udiri umeingia kihani katika zama zetu za malezi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali tunaomba taasisi za dini zitusaidie kuwaelimisha watoto, na wazazi mtusaidie kuwaelimisha watoto. Huu ni wakati sasa, Waswahili wanasema ni wakati wa kuvunja ukimya, yaani kwamba sasa tusiwaogope watoto. Ukiacha kuwaambia watoto ukweli, watoto wana access na YouTube, WhatsApp na vitu vinginevyo, wanakwenda uona huo ukweli upande mwingine. Matokeo yake watoto wetu wanaharibikiwa. Sasa tukishamuona mtoto tu amechangamka, basi tuanze kumpa elimu aweze kutawala maumbile yake, aweze kutawala hisia zake, aweze kujifahamu ubora wake, wanaume wake, wanawake wake, na aweze kujilinda na maadui zake katika mazingira yoyote yale alikuwa nayo. Mudiri, hapa na mimi nilikuwa napita pita katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona nisingeitendea haki nafsi yangu na mimi nisipochukua wasaa huu kutaraza kwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nafasi yangu naomba niwaambie alhadirina, wakazi wote wa hapa Bugani, nilikuja katika maeneo haya kwa sababu ya sahibu yangu huyu. Nimeyaona maeneo haya, nimeona mtihani ulikuwa mbele yetu. Nimemwahidi inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, nitakuja na wataalamu kukagua eneo ambalo linahifadhi maji mengi na kuleta madhara katika eneo hili, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah hili tutakwenda kulitatua, ingawa siwezi kutoa muda. Lakini nimeoneshwa pia barabara haziingiliki hapa, hili liko ndani ya uwezo wangu. Bidhinillahi, ndani ya miezi miwili hii tunakuja kuzichonga hizi barabara. Tutaichonga hii barabara ya kufikia hapa msikitini na madrasa, na ile tutaichonga, itabaki ile eneo ambalo linahitaji utaalamu mkubwa na fedha nyingi, na kikuchonga barabara zitachongwa. Mudiri, katika neema ambazo Rashadi imezipata ni kumpata msemaji mwema. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri wenye heri na yeye kwa manufaa yake na kwa manufaa ya kizazi cha Kiislamu. Mudiri, umeya wangu huu kuna mtu mmoja ndiye alitabiria kuwa meya, basi huyu ndio wa kwanza. Wakati mmoja nilikuwa kwenye hadhara moja nikiwa diwani wa kawaida, sasa katika kunipa maiki kusimama akaniita meya, watu wakishangaa, mbona akaniita meya? Nikamwambia, bwana, mbona anatafutia ugomvi na meya aliyeko madarakani? Mimi diwani waniita meya? Basi akasema, inshallah biidhnillah utakuwa meya. Na mwaka huu aliponiambia maneno hayo ilikuwa mwaka 2019. Mwaka 2020 kweli nikawa meya. Kwa hiyo yawezekana ana makarama ambayo sisi hatuyajui, au yawezekana Mwenyezi Mungu siku ile kauli yake angeomba kitu chochote Mungu angempa, au yawezekana malaika wazuri waliipokea kauli yake kwa siku ile na saa ile. Hii inatufundisha kwamba tuchunge sana kauli zetu, haswa kutoa kauli za hovyo hovyo kwa ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, zinaweza zikawa zenye madhara baadaye tukaje kufanikia. Ni afadhali tutoe kauli nzuri, ili zikiwa na manufaa tuje tujisikie fahari kwa kauli kama hizi. Mfano, Mheshimiwa Mudiri, bwana mmoja
wakati fulani wa kwenye bunge la katiba alisimama tu akasema, ikipendeza Mwenyezi Mungu wakubwa, mimi ningetamani huyu mama awe makamu wa rais. Akasema ningetamani mama mfikirie awe makamu wa rais. Wakati huo akisema huyo anasema Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati huo Samia ni waziri. Mungu katika heri zake, maneno hayo yamesema mwaka 2012 2013. Mwaka 2015 Samia kweli kawa makamu wa rais. Kwa hiyo hapa tunajifunza kauli, hasa wazazi, hasa wanazuoni, hasa watu wote, tunapotoa kauli basi tuwe kauli za kujenga. Waingereza wanasema constructive, sio destructive. Tunaambiwa hata ukimtoa kiburi basi badala ile chuki yako mwambie inshallah Mwenyezi Mungu akujalie wewe alimu wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie wewe mtoto mwema, zile hasira zako zipeleke katika mambo mazuri. Taraa ile hasira yako na kauli ile itakuwa thabiti, badala ile mtoto kuangamia ataokoka. Mudiri, mimi nishukuru kuzungumza mbele yako na mbele ya viongozi wengi, namuona kakaangu mzee wangu Sharif Dogo na wengine wengi. Nashukuru sana, na niwaambieni kwamba huwa napenda kuhudhuria shughuli za madrasa zote, lakini wallahi saa nyingine nashindwa na muda. Saa nyingine taarifa za nijia, niko nje ya nchi, saa nyingine niko nje ya mkoa, saa nyingine niko nje ya mji. Mwisho leo kambia mkamu, mimi nikikwambia wa banabana, basi pia endelee huko kaoni. Wewe nimekuja na mke wako. Ili aone kwa sababu sasa wewe watoka bwana, asubuhi umetoka asubuhi manini. Jioni umesema umeenda kwenye CCM. Sasa hivi watoka tete. Kesho anambia kuna wabunge wamekuja. Yaani aone mimi sikulii pale bwana. Sasa sio kwamba napenda. Ndio majukumu yenyewe. Hapa naambiwa asubuhi wabunge wamekuja. Natakiwa niende na upande huo. Jioni nilikuwa kwenye mkutano wa mwisho wa umi alimwambia. Asubuhi nilikuwa na wageni wengine. Basi anakuli hadi hii ndio mshindi. Sasa kaona mpaka una usiku pia wasema tena ndio kumaulia. Nikamwambia ama maisha shida. Wewe twende. Kwani nimekuja nani? Ndugu zangu, naomba huku tuliko ni mbali. Ustaz Mwalimu, basi mimi niishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kile lilokuwa na heri, atulipe fadhila za kuwepo katika maeneo haya kwa ajili ya kuswalia bora viumbe, na Mwenyezi Mungu atupepesi katika mashakili yanayotukabili, mashakili yale tunayaona na yale tusiyaona, yale tunayajua na yale tusiyajua. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, milango ya neema, atupe mapatano, atupe masikizano, atupe maelewano sisi na ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wazazi wetu, nyumba zetu na Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atuongozee nchi yetu iwe na amani, iwe na utulivu, ili mambo kama haya yaendelee kutengamana na kufanywa mpaka kiyama kisimame inshallah. Wa hadha, asalamu alaykum. Mtaikimea chokoro, lakini haya ilahi Mwenyezi Mungu kupitia hadhara hii, bwana huyu mrudishe tena kwa kanseli, ameendeza miaka mitano mingine. Malaika hawa waliopo hadhara, bwana mtume mwenyewe, mtume hapa yuko kwa akida zetu, mrejeshe kwenye kanseli kama yatakupendezea Mwenyezi Mungu. Na kwa nini yasipendezee ya Rabbi? Wote hawa wamekaa hapo kwa ajili ya kukutukuza wewe. Mrejeshe kwa heri, na umuondolee hasadi, umuondolee mazongo, macho, vitu gani, mpe umri mrefu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubali. Katika hayo uliyasema maneno mazuri, hapa pana mjomba wangu aitwa mjomba Salim bin Muhammad bin Salim al-Lahdha.